kabla hatujaendelea na taarifa, moja kwa moja twende katika eneo bunge la Malindi, ikiwa liko katika kaunti ya Kilifi, mtazamaji, ambako hivi sasa tunaarifiwa kwamba shughuli ya kuhesabu kura inaendelea katika vituo mbalimbali na kisha idadi kamili na kusa kimoja maalum ambacho kimetengwa mjini Malindi ili kutupa hali halisi ya jinsi hali ilivyokuwa kuanzia asubuhi hadi sasa na kinachoendelea. Mtazamaji, naungana na mwanahabari mwenzangu Niko Mbua akiwa katika sehemu ya Malindi ili kutuarifu na mengi tu kuhusiana na siku hii ya leo vile ilienda kuhusiana na uchaguzi huu mdogo wa eneo bunge la Malindi. Moja kwa moja basi, Niko Mbua, naomba uarifu tu watazamaji wetu hali ikoje hivi sasa katika sehemu ambayo uko. Asante sana Ali Manzu kwa wakati huu ambao tuko katika shule upili ya Baraka hapa katika eneo bunge la Malindi, ambapo tayari shughuli ya kuhesabu kura katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malindi zimeanza. Uchaguzi huu ulifungwa saa 11 jioni na tayari shughuli hiyo ikaanza moja kwa moja. Kwa sasa tuna zaidi ya vituo 9 kati ya 100 ambavyo wameweza kuhesabu. Tuna matokeo yanakuja hapa moja kwa moja kwa kupitia mtandao. Hiyo ni kulingana na lile lengo la IBC ambapo walikuwa wamesema kwamba watakuwa wanahakikisha kwamba matokeo haya yanakuja moja kwa moja kituoni humu kupitia kwa mtandao. Na kufikia sasa ni kwamba William Baraka Mtengo ambaye ni wa mrengo wa CORD anaongoza kutoka chama cha ODM anaongoza kwa zaidi ya 70%, ikiwa ni kura zaidi ya 1400 kura zaidi ya 1400 akiongoza na kufuatiwa na Philip Charo kutoka mrengo wa Jubilee. Na ni kwamba wamekamilisha kupiga kura wapiga wananchi wa Malindi, na matukio haya tukijaribu kuangalia katika chumba chetu hiki ni kwamba viongozi na wananchi wapo wamefika hapa pamoja na wanahabari kushuhudia nani atakayeshinda katika kiti hiki. Ni kiti ambacho kweli kimegombewa, na katika siku leo tumeona matukio mengi tu, matukio ambayo yalikuwa kufurahisha, mengine hayakuwa kufurahisha swa. Tukizingatia lile swala la wizi wa kura, ni kwamba baadhi ya viongozi walishikwa, walikamatwa wakijaribu kuwahonga wapiga kura ili kuweza kuwarai kuweza kuwapiga kura. Wengine kama vile mkuu wa mawasiliano katika chama cha ODM Philip Etale alikamatwa mapema leo kwa sababu zisizojulikana. Madai ni kwamba alikamatwa alipatikana na baadhi ya vyombo ama vitu vinavyohusika upigaji kura mapema leo katika chumba chake na akashikwa na polisi. Lakini habari za hivi punde ni kwamba Philip Etale ameachiliwa, na ndio kwamba alikuwa amepelekwa mbali na Malindi, lakini sasa inadaiwa kwamba yuko katika ama mji wa Kilifi anaelekea hapa Malindi, ambapo ataendelea kushuhudia ile shughuli ya chama chake cha ODM kura zikiendelea kuhesabiwa. Matokeo haya yanakuja moja kwa moja na tunaendelea kukupasha, manake ndio sasa sherehe imeanza, ndio sasa mambo yameanza, na tuko hapa kwa ajili ya kumtazamaji kuweza kukujuza kila jambo linapojiri. Narudi kwako Ali Manzu, ambapo basi utaweza kuendeleza na taarifa za leo, lakini baadaye basi ukirudi kwetu tutakuwa tunakupasha mengi zaidi yani yepi yanayojiri. Asante sana Niko Mbua kwa taarifa hiyo fupi, na tunatazamia kusikia mengi zaidi kutoka kwako wakati ambapo shughuli hii inapoendelea. Mtazamaji.